Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Solomon Mkubwa, nilikuongelesha kwa ofisi, lakini ofisi si madhabahu. Natamani nikuongelesha sasa. Kwa niaba ya mamangu wa nyimbo Angela Chibalonzo, Mungu awabariki. Mumefanyika nguzo kwa nchi hii kwa kiwango ambacho hata mtu akikuuliza wewe mwenyewe uwezi ukaeleze. Na tunapoomba, si kwamba tunadharau walioko. Mungu atupe Angela mwingine. Na mtumishi wa Mungu Solomon, umefanya kazi nzuri na unafanya kazi nzuri. Ile miaka ambao Mungu amekuwekea chini ya jua, Mungu akutumie kuliko miaka ile ambao umetumika, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mama Angela, ninaamini siku moja nikifika huko nitakuona. Ulinifanya nikaiba Walkman ili nisikie nyimbo zako. Nikikuita ndugu yangu katika uimbaji nitakuwa nakosea. Katika uimbaji wewe ni baba kwangu. Nikisema wewe ni ndugu yangu katika uimbaji ni makosa makubwa. Sikujua hata kuunganisha nyimbo. Uishi miaka mingi, uone matunda uliopanda ya kimea na uyakule hayo matunda. Hakuna mtu anaweza kulipa kazi ambao umefanya dunia hii, sababu hauko ifanya Kenya. Hakuna mtu hata akununulie gari hawezi kulipa mfungo uliofunga na kesha uliokesha na matusi uliopokea na madharau ya watu na kudanganywa na wengine na wazuri waliogeuka kuwa wabaya. Hakuna mtu anaweza akakulipa. Yule baba yetu aliyekuita na umemtumikia kwa uaminifu, ni kama umesahau kwamba uko na maisha na familia. Huyo baba yetu akubariki kiwango mwanadamu hawezi akakushusha. Asante kwa kazi nzuri. Asante kwa kutufanya sisi wengine tukajua uimbaji sio entertainment, uimbaji ni huduma. Na huyo Mungu wako anayefanya kazi ndani yako akamate wengine pia, awagawie roho yako na wafundishike kuwa waaminifu na kujua anapoimba anaponya mioyo ya watu. Kuna watu hawatajinyonga kwa sababu ya nyimbo zako. Kuna watu ndoa zao zitapona kupitia kwa hizo nyimbo. Asitafute kujulikana, bali Yesu ambaye wanamuimbia ajulikane zaidi. Na atajulikana wapi kama sio ndani ya yule anayeimba? Huyo Mungu ambaye amekutumia asituache Kenya, apate wengine pia. Na ni nyinyi ndio mko na ruhusa ya kumpeana kwa wengine, sababu sawia na kila ambacho nataka kuhubiri, kama sio Eli, Samueli angelikuwa mtu, ijapokuwa Mungu amechagua kutumia Samueli. Na Elia akikataa, Elisha atakuwa mtu. Kwa hivyo naomba Mungu wako
kwa unyenyekevu tu, nikiwa ninamheshimu sababu umenitangulia kwa injili. Kuna ukame na kuna njaa ya nyimbo zinazoponya watu. Huyo Mungu apate wengine na uwalee zaidi, anapokutumia zaidi na wewe pia kama mzazi wa wengi. God bless you, sir. God bless you for being a father to those who knew nothing about being children and having a father. Situmpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.